Ninaombea wivu kwa sababu imeshuka bei mpaka siku hizi hata unaweza bargain upatiwe wivu na roho chafu pamoja, sasa ufungiwe kwa juala uenda kupika kwa nyumba. Maana siku hiyo nimekuja kuombea wale wachawi ambao wakikuona na gari wanaanza, hii ni ya kahaya. Ukipita nayo hivi, hiyo ni ya kuhaya. Ukioverspeed kidogo ataharibu gari ya kuhaya. Ukibeba mbogi hapo nyuma, gari anabeba watu na gari ya wenyewe. Kila kitu ni kuhaya, kuhaya. Ukitoka Nairobi ukuja Ushago, huyu atoe wapi pesa? Hiyo ni ya kuhaya. Nairobi maisha ni ngumu, watu wanateseka. Sijui kama mnajua hao wachawi. Ninawaombea kwa sababu hao na wao roho zao sasa zinakuwa chafu kama kinyasa ya mganga. Ndio maana siku ya leo nimekuja kukuombea wewe mtu wa kuhaya. Usikufe moyo, You are a few miles from owning your car. Very soon utakuwa sasa na mashine yako na utaisukuma kama mkoko. Achana mchawi. Mchawi ni mchawi tu. The only thing anaweza do ni kuperfect degree ya uchawi, na one way ya kuperfect degree ya uchawi labda sasa uwe kazini yake. Ndio maana nimekuja kuambia kwamba welcome pia. Welcome to Zen Driving School, ambayo sasa iko pale Masinjari na Kuru. Mweze sasa kufunzwa kuendesha gari. Mambo vipi instructor Jasper Momanyi? Ni aje director Melissa? Mambo vipi? Welcome manze to Zen Driving School. Pia iko pale Eldoret. Iko pande zote tu, anywhere that you want manze wa Koelia. Zen Driving School, the best solution manze. Kuja sasa ufunzwa gari, at least wacha kuendesha tu ya kuhara. Yani yao mashase, naomba na kukuamini.